Missouri. Ay, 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 oh. Ah. Ujambo? Ujambo. Maraba, mambo. Salama. Uko fresh? Ay, uko unafanya nini? Unaendesha pikipiki. Ay, okay, unakumbuka ile ratiba yetu ya mazoezi? Unakumbuka eh? Ay, hebu tuende sasa. Nione sasa. Tuanze, sawa? Sasa tunaanza, sawa? Unakumbuka nilikwambia mkono huu unapiga wapi? Huko. Na huu hapa unapiga wapi? Huko. Huko, au sio? Ah, sasa tunaanza, au sio eh? Twende moja. Ah, mbili. Ah, tatu. Ah, nne. Aya, tunachanganya sasa, sawa? Ah, twende. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Jamani, jamani, jamani. Kataza lakini usimfanyishe mwanangu mazoezi. Wewe unataka kunielewa lakini mume wangu. Unataka kumkomaza mtoto wakati bado mdogo. Sikiliza mke wangu nikwambie. Mwache, akikua atajua mwenyewe cha kufanya. Hiki ndio kipindi kizuri cha kumjenga mtoto. Kiakili na kimwili. Tusipomnyoosha sasa hivi atakuja kutushinda. Matokeo yake sasa tutaanza kumlaumu mtoto kumbe kosa limeanzia kwetu mimi na wewe. Sasa ndo mfanyishe mazoezi? Kwani alikwambia anataka kuwa askari kama wewe? Mazoezi sio askari mke wangu. Mazoezi ni afya. Imeshauriwa kwanza kila binadamu anatakiwa afanye mazoezi. Hata wewe unatakiwa kufanya mazoezi. Aka, nipishe mimi. Sitaki tamu. Ehe, habari za hapa? Salama, za kazi. Safi, unaendelea aje? Salama. Chakula tayari. Sawa, ngoja basi nika badilishe nguo. Nakuja sasa hivi. Sawa. Pole. Tunakuta unacheza. Tumsubiri baba tuje tule chakula pamoja eh? Afu kalale mwanangu umechoka. Pole. Shamsa. Yeah. Let them sing on the same day. Sasa. Tembeza mgawa. Ndio. Hakikisha kila mtu unampeleka nyumbani kwake ili kesho tuonane sehemu yetu. Hakuna shida. Unamshusha na ndio unaondoka. Sawa sawa. Na nisingependa kuona mnaenda kwenye ma club night.
vizuri na tu wanadamu sema. Na ndivyo ninavyopenda siku zote. Haina haja kuwa, haina haja kumwaga damu. Tunachukua pesa kilaini na mambo yetu yanakwenda. Okay. Yes boss. Kesho dereva Carlos. Yes sir. Tunakutana sehemu yetu. Bila shida. Tunaenda kupanga mpango zaidi siku zote. Sasa. Okay. Let's go. Storms that are likely to sprout up during the day. Across the other side of the Mediterranean, we've also seen some lively showers. Mimi natangulia kulala. Sawa, na mimi nitakuja muda sombre. Hello? Jambo afande. Jambo. Afande, tupo maeneo ya Kinondoni katika club moja ya usiku, kuna tukio la jambazi limetokea muda mfupi uliopita. Kuna mauaji yote yaliyotokea? Hapana afande, ila kuna upuraji wa fedha. Okay. Nakuja muda sio mrefu. Sawa afande. Aya, ulikoni? Kuna tukio la ujambazi limetokea klabu ya usiku muda huu. Kwa hiyo? Wacha niende, nitarudi muda sio mrefu. Ha, mume wangu. Sasa hivi ni muda wa kupumzika, eh? Kwani siwaachie vijana waliopo huko? Wakanishughulikia, watakupa ripoti kesho ukienda ofisini. Wacha niende. Huenda nikapata dondoo zozote kuhusiana na tukio hili. Wacha niende mke wangu. Nitarudi muda sio mrefu. Sawa. Haya, lakini uwe makini. Usijali. Yani mimi nagonga. Gofu mwe kwa nini? Hivi nimefungua mume wangu hapo. Au kitu gani? Umefungua lakini umechelewa. Basi nisamehe mume wangu. Funga mama. Sijui hata nianzie wapi. Kuanzia wapi kusumia? Kuzoea maisha tunayoishi. Yaani mume wangu utafikiri hujaoa na una familia? Una maana gani? Usomeki. Ueleweki. Yaani unaishi unavyojisikia wewe. Bila kujali kama una mke na mtoto.
una muda kukaa na mkeo tukashauriana. Hata huyu mtoto wetu karibia atakusahau sasa. Ukiondoka ni asubuhi sana. Rudi ni usiku kama huu. Wewe mwanamke, mtoto wangu mimi anaweza akanisahau mimi? Unataka kumtafutia baba mwingine sio? Mimi sina maana hiyo. Acha uchao. Mimi sio kama anachonga. Nakwambia ukweli. Punguza mume wangu, unatakiwa kubadilika. Wewe nimekwambia acha kuchonga usi. Wewe unanifundisha maisha mimi? Wewe unanifundisha maisha mimi? Unanifundisha jinsi ya kuishi wewe ni kama nani? Mimi ni mkeo na mshauri wako. Haijalishi. Sikiza. Sikia. Kuanzia leo. Usiongee na mimi nikiwa nimelewa. Futa. Wakati mwingine huenda nitakuelewa. Mimi ni mkeo na ni mshauri wako, ni lazima nikwambie. Kale! Sikiza. Kale. Nimekukosea nini? Kwa nini ukwambia ukweli? Unanisikia? Unanionea? Unachongea nini wewe? Alafu mimi kuchonga chongewa na wanawake kwa jingajinga kama wewe wasipendi. Sio kukupiga tu. Na kuanzia leo kwa taarifa yako ndio mwanzo wa kuishi mimi na wewe huko ndani. Mwanangu. Juu naenda kale. Kwa hiyo unamwita mtoto ili ashuhudie kumba kwako? Sikia wewe. Huyu ni mtoto wangu mimi. Wewe. Mwache. Wewe juu ndio unamlilia huyu. Mwache. Achana naye. Saidia huko unapokwenda. Mwache mwanangu. Mwache mwanangu. Mwache. Sikiliza. Unamwacha mwache. Alafu wewe sikiliza. Mwache. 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 Mnyamaza na wanaume walili sana wewe. Sikiliza. Eti unasikia wewe? Yule mamako anakuchukua wewe? Akuchukua wewe? Dume na simba? Ungekuwa demu wewe, ningekuacha faster tu akaishi na wewe. Mtoto wa kike analelewaga na mama yake. Na mtoto wa kiume analelewaga na baba yake. Anataka kukufundisha mambo yake ya kijinga? Haiwezekani. Anaenda kala.
Kai. Kai, man, let's walk up. Kai, man, real. Kai. Ooh, my man, come up. I don't mean it. Is running to school. Samani boss. Kuna yule ambaye ana nyumba hapo ya jirani. Yuko hapo nje ya gate hapo anataka kuona mambo. Na mama June. Eh. Usiku. Where's you? Ana matatizo gani ndio tukamsikilize kwanza. Serikali itaniambia nini? Sasa ni usiku. Mimi siko tayari kwa hilo. Mama hayo ndio mauzi yangu. Si vinginevyo. Mlezi, funga gati, mgango twende tukalale. Mama nimeshamsikia mume wangu anataka kukupa msaada. Mama nisaidie, sina jinsi. Baba ni nani? Nakuja. Shika kama usiku. Habari yako? Nzuri kaka. Nikusaidie nini? Samani. Mimi naitwa Agnes. Au Mama Junior. Ni jirani yenu hapa mtaani. Naishi nyumbani pale. Mume wangu amerudi akiwa amelewa sana. Amenipiga na kunifukuza. Kwa hiyo naomba huruma yako kaka. Naomba nijifadhi hapo ndani mpaka asubuhi. Saizi ni usiku mwingi, sina pa kwenda. Samahani sana mama. Mimi sio mwenye nyumba, mimi ni mlinzi. Jukumu langu ni moja tu. Kuhakikisha kulinda usalama na mali zao. Alafu station muumia sana. Unatakiwa uende hospitali katibiwe. Naomba nisaidie kaka angu. Mimi sina pa kwenda, naomba nisaidie. Nadhani umeelewa. Sitaweza kusaidia. Asante kaka. Mm-hmm.
Udada vipi? Mbona yuko peke yake? Mahala hapa saa hizi. Asije akawa ni chambo huyu na wenzake wako pembeni. Ah. Subiri kwanza, subiri kwanza dada, subiri. Ah. Unaelekea wapi saa hizi? Samani. Aha. Naitwa Agnes. Aha. Nina mambo makali sana. Naomba niwaishe hospitali. Kama ta pesa hizi hapa. Hebu subiri kwanza wewe dada, subiri kwanza. Wewe dada. Wewe dada. Umekufa au umezimika? Ah. Dada, we dada, hapa sasa ni mahala salama. Kwa hiyo nataka nikuulize maswali yangu, unijibu kwa vizuri. Umenielewa? We dada. Ha, huu sasa ni msala kwangu. Na hili sasa ni tatizo. Ha. Kwa nini mi huyu nisimtupe tu? Alafu nikajiondokea zangu. Kwa nani ataniona? Ah, alafu ukizingatia kwamba pesa kisha nipa. Huu msingi tosha huu. Ah. Lakini sasa, ukapokuja kufanyika uchunguzi, ukaja ukanigundua kwamba ni mimi nimefanya mambo haya, si nitaishia jela mimi? Si nitakwenda kosea Segerea? Ah, lakini mtoto mwenyewe naye huyu analidhisha. Kwa nini sifanye tu mambo yangu afu nikaachana naye? Kwani atanitambua nani? Hapa na ubinadamu tu inabidi utumike. Ngoja tu nimpeleke huko hospitali. Ah, kama jumba bovu acha tu liniangukie. Mtu mmoja aliyeshtukia wala kujeruhiwa. Na inasemekana wamepora hela ndefu. Eh? Ndio. Ni mauzo ya wiki nzima. Pole yao. Ai.
ndani msao kuna kulaza ndani. Pole sana. Tafadhali usiniogope. Njoo mtoto wangu mzuri. Nataka mama. Oh. Nataka mamako. Mama yako kwa leo hutaweza kumuona. Kutokana na matatizo yaliyojitokeza jana. Nakumbuka kila kitu. Yeye anafikiri mtu akilewa huwa hakumbuki. Na kuanzia leo umu ndani. Tutaishi sisi wawili tu mimi na wewe mtoto wangu mzuri. Sawa? Okay. Njoo mwanangu eh. Njoo baba usiniogope. Njoo mtoto wangu eh. Ehe, atende ndani eh. Twende baba eh. Kaka. I'm sorry. Pole kwa uchovu. Asante, asante. Samani wewe ndio uliomleta yule mgonjwa aliyokuwa kapoteza fahamu jana usiku? Eh, ndo mimi. Vipi? Kazinduka au kuna jengine? Hamna. Twende tu daktari alikuwa anataka kukuona. Naomba unifuate. Haya, asante. Nesi. Ndio doktor. Huyu ndio ndugu mgonjwa. Ndio doktor. Oh, karibu sana ndugu. Asante, asante sana. Sasa ndugu, nimekuita ili nikupe ripoti za kuhusiana na yule mgonjwa wako uliyomleta usiku. Mpaka sasa tunavyoongea ni kuwa amezinduka na anaendelea vizuri. Ah, asanteni sana doktor, asanteni sana. Sawa. Sasa tumeshamfanyia vipimo na tayari majibu tunayo. Yeye tulishamweleza, nikaona ni vyema na wewe nikujulishe. Ndio. Yale majeraha makubwa aliyopata ni kutokana na kipigo kikali alichopigwa. Tulimuuliza, alikiri ni kweli amepigwa, ila akututajia mtu au watu walimshambulia kwenye tukio hilo. Na vipimo vya x-ray vinaonyesha kuwa yuko vizuri, hajavunjika sehemu yote, ila nini tena doktor? Usiwe na wasiwasi, ni jambo jema kwenu. Pale alipo ameonekana na ujauzito unaokadiriwa kutimiza wiki sita sasa, yaani mwezi mmoja na nusu. Mwenyewe alikiri kuchelewa kupata hedhi, lakini alikuwa ajijui kama ni mjamzito. Na kwa upande wa ujauzito huo pia yuko salama. Nakushukuru sana doktor. Nawashukuru sana. Sasa kuna gharama atatakiwa kulipa kutokana na matibabu aliyofanyiwa. Gharama hizo shingapi? Ni 180,000. Haina shida. Talipa. Sawa. Na ukishafanya malipo unaweza kuondoka na mgonjwa wako, kwani tayari alisharuhusiwa. Nesi. Ndiyo, doktor. Naomba upeleke sehemu ya malipo. Sawa. Jambo. Karibuni sana. Sijui niandalie nini. Mimi naomba
kusudi ya utumbo, chapati mbili. Na mtoto nae? Mtori na chapati ya mwanya. Vinywaji? Vinywaji lote maji makubwa ya baridi na maji madogo ya moto. Sawa. Unajua mama yake? Mama yake amenizingua. Amenizingua ile kichizi. Bwana. Na nitia mizinguzi na mimi nitamzingua. Nikamfukuza mkwangu na nimwambia niachie jeshi wangu. Kwa maana yake. Vipi jamaa, zimekuwa mazoea yake nyumbani huko? Na sasa tena ningeomba stories ziishie hapa. Ni noma. Yaani ni noma lakini sasa hivi naona kidogo amani imeanza kujirudia. Sawa sawa. Sio pole sana. Kawaida vipi? Nilifika salama. Asifika salama mpaka. Nilifuata ushauri wako. Kila mmoja nilimpeleka kwa mpake. Baada ya hapo mimi nikaanza kula. Okay. Sasa itabidi mwape taarifa jamaa wengine. Ndio. Leo jioni tukutane maskani. Sasa kwa ajili ya kupanga mpango. Sasa. Unajua kazi zetu hizi hazina weekend. Ndio. Muda wote mahali popote saa yoyote. Hata hapa tukisikia ndio kuna nukia alfu yanga tunaanzisha. Ndio. Sasa dada, mimi naona hapa ndo mwisho wako. Naomba tuachane. Kwa nini? Kwa nini nini? Ha? Maana mimi unataka niwe naendesha gari tu, naendesha tu, ha? Au unataka uende ukanitekeshe kwa majambazi ambao ni marafiki zako? Sababu nakuuliza, wapi unapokwenda hutaki kunijibu. Umepatwa na nini? Hutaki kunijibu. Sasa au ni pesa zako? Kama ni pesa zako, pesa zako mimi nazo na nimetumia kama 180,000 hivi kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo kama vipi, chukua pesa zako, nipe gharama zangu na mimi nikapumzike. Hapana kaka yangu. Usinifanyie hivyo. Kwa sababu mimi kama ni msaada kwako, nimeshatoa msaada mkubwa sana. Fikiria kwamba nimekuokota pale, ukiwa umezimia, nimekuchukua, nimekupeleka hospitali, umetibiwa, nimepoteza muda wangu kukusubiri, Sasa tena ni msaada gani zaidi unautaka? Ni msaada mkubwa. Tena zaidi sana. Kama nilivyokushukuru pale hospitali. Ila kuna msaada mwingine nahitaji kutoka kwako kaka, kama utojali. Msaada gani sasa ambao unataka? Hebu niambie. Kama unaishi nyumbani kwako peke yako, naomba unikaribishe tukaishi wote. Kwa muda mchache tu wa kuangalia hali yangu. Na hilo ombi lako la pili? Kama la kwanza litashindikana, basi katika zile pesa zangu naomba ukatafute chumba cha kupanga ili nianze maisha yangu mapya. Na kama yote mawili yatashindikana, basi nitakuomba unipeleke hotelini ukanipangie chumba kwa siku saba. Na pesa zitakazobaki utakata gharama zako za usafiri pamoja na muda uliopoteza kunihudumia, na zitakazobaki utanirudishia ili niangalie maisha yangu upande wa pili. Huu si mtihani huu?
huyu msichana ni nani na anahitaji nini kutoka kwangu. Ombi lake la kwanza haliwezekani, lakini kama linawezekana vile kwangu haiwezekani sababu simjui na wala sijui dhamira yake kwangu. Pia linawezekana sababu mimi ni bachelor, sina mke na wala sina mtu wa kuniuliza huyu ni nani. Tatizo litakuja kwenye kulala. Atakubali tulale kitanda kimoja au mzungua nne? Maana mimi naishi kwenye chumba kimoja, kila kitu umo. Utafikiri store mtoto mzuri kama huyu, sidhani kama atakubali kuishi na mimi ghetto. Endapo nitamkubalia na kusema ndio. Ombi lake la pili haliwezekani kwa sababu mimi sio dalali wa kuwatafutia watu vyumba. Na ombi lake la tatu linawezekana, nampeleka hotelini, ananilipa changu na shia zangu. Na hotelini hapo sidhani kama mabalobalo watamuacha, maana mtoto kaumbika si mchezo. Sasa naamuaje? Karibu. Karibu ujione mwenyewe kisha utafanya maamuzi kama utapapenda sawa, la usipopapenda basi nikupeleke hotelini kama tulivyokubaliana. Asante sana. Ndo hapa ninapoishi. Utaweza kuishi katika mazingira haya? Mbona ni pazuri tu. Nimepapenda. Na nipo tayari kuishi hapa kama nilivyokuomba. Ah. Kama upo tayari kuishi hapa, karibu. Ulisema unaitwa Agnes? Ndio. Ila na wewe unaniambia jina lako. Mimi naitwa Arubu. Ni aruatani sana hapa mjini, hasa kwenye udereva wa taxi. Nashukuru sana kukufahamu. Na asante kwa kunikubalia ombi langu la kuja kuishi kwako kwa muda. Usijali. Ila kuna umuhimu wa kujua historia yako. Maana mimi sikujui wewe, unaweza ukapatwa na matatizo nikashindwa pa kukupeleka. Usijali. Utanifahamu tu. Na nitakufahamisha kila kitu kilichonisibu.
hospitali. Fanya fasta. Wewe ni mgeni hapa shuleni eh? Kuna utaratibu tulioweka unatakiwa ufuate. Umeona wale madenti watatu waliotoka hapa sasa hivi? Nimeona. Wametoa nini? Nimeona kama mwapa pesa. Huo ndio utaratibu hapa, wezesha na usepe. Fanya fasta. Yaani unamaanisha na mimi nitoe pesa? Unauliza jibu? Hebu mpe dawa huo. Sasa mbona mnanipiga sasa? Sikia. Huu ni utaratibu endelevu. Unatakiwa kutii bila shuruti. La sivyo, utalosi. Unafanya nini hapo? Potea! Ondoko, unashangaa nini? Hemi nenda asani haraka bwana. Jauri, sindio? Hey! Nimesema haraka madarasani. Haraka! Hello? Pole sana. Nimeona jinsi washikaji walivyokunyanyasa. Mimi nasoma darasa la pili kutoka hili. Vumilia mshikaji wangu, ndio mazingira halisi hapa shuleni yalivyo. Wale jamani hatari sana. Wanafunzi wote hapa shuleni wanaogopa. Na ule ndio taratibu alitulekea na wote tunatekeleza. Ila nakushauri, uwe unaficha pesa zako sehemu yote unajua wewe. Ubakiwe na buku au jero kwa ajili ya kuwapa wale jamaa. La sivyo. Kila siku watakuwa na kusachi. Nimekwisha. Yule mshikaji lazima atanimaindi tu. Kwa kitendo cha kununa nimesimama na wewe hapa. Dah. Lakini poa tu. Wacha niwe darasani. Tutaonana baadaye. Nilimwambia awe makini na afuate taratibu wote hapa shuleni kwa sababu wewe ni kiongozi wetu. Lazima tufuate yale yote ambayo anatuelekeza. Kama mimi na kuheshimu sana juu. Alimu nini anakuambia hivi? Alimu nini? Yeye ni mkubwa sana katika kumjia magoti mimi. Nikamwambia wewe vipi? Wewe fanya nini? Wewe unijia magoti mimi kwani mimi kiongozi? Wewe vipi? Safi sana. Ajaenda ofisini kushtaki. Wewe thubutu. Tena ni mtadharisha. Akitaka kuhatarisha maisha yake. Aende ofisini kwenda kushtaki. Akasema hapana, sitakwenda ofisini. Siendi. Boa, oya, sikilizeni. Kuanzia Jumatatu, kila mtu anatakiwa kutoa buku na sio jero tena, sawa? Sawa. Umeelewa, sawa. Amesemaje? Uko tayari kula nini? Haijamaja. Nataka Jumatatu natoa buku huko sio jero tena. Zingatia hiyo faulu. Tuanze kuni washtaki. Hivyo shikaji, uonevu utaisha lini? Hivi kwa nini tusianzishe umoja tukapambana na wale washenzi? Wewe.
Mimi nimechoka, mimi nimechoka. Kweli. Kweli. Ndio labda tuandishe umoja. Ya, tunasema ni kweli. Lazima tuandishe umoja. Mradi tuweke chini na tusisi. Jamani, sikilizeni. Kama mnataka kufanya huo umoja wenu, fanyeni nyinyi wanaume peke yenu. Sisi wengine ugomvi hatuwezi. Kilichonileta mimi hapa ni elimu na sio ugomvi. Tifo unasemaje? Niko tayari kutoa hizo 500 sijui shilingi 1000 mradi masomo yangu yanakwenda. Nadhani tumeelewana. Humu darasani ndo maana mimi kaongea kuna usaliti. Mmoja wapo ni Tifa. Ndio. Hapo wakija mpela mpela. Na inaonekana kama pale hapo nilipokuwa naonewa Tifa alifurahi. Kila mtu ameletwa na mzazi wake kwa ajili ya elimu. Pole na shule. Asante, shikamoo. Marahaba. Vipi, njaa inakuuma sana? Ah, hapana, sio sana. Namalizia kupika. Muda sio mrefu chakula kitakuwa tayari. Hebu niambie, unaionaje shule uliohamia? Ah, sio kwa sana. Eh. Wewe mtoto. Mbona unashangaza? Kwa nini? Leo tu ndio kwanza umekwenda kulipoti shuleni? Hujazoea hata mazingira yake. Alafu unasema kuwa shule sio nzuri. Sio poa sana. Una maana sio nzuri au? Ndio. Huko sasa kudeka. Umeshakuwa mkubwa sasa.
unaelekea kwenye utu uzima. Utahama shule mpaka lini? Shule ile ya kwanza kweli hata mimi nilikuwa naumia sana. Ilikuwa mbali, lakini sasa hivi dakika 10 tu unakuwa tayari ushafika shuleni. Tatizo lako mama huelewi. Sielewi. Shikamoo baba. Marahaba. Vipi, naona unaingia kimya kimya, hata usalimii, vipi? Ulisema kwamba ukiwa mazoezini mtu asikuongeleshe, kwa hiyo naheshimu agizo lako baba. Okay. Unaionaje shule uliohamia sasa hivi? Naamini sasa utasoma vizuri, si ndio? Ndio. Ni kweli ile ya kwanza tuliokuhamisha ilikuwa iko mbali sana. Si ndio? Ni kweli baba. Lakini naamini sasa hivi uko karibu na shule na utasoma vizuri. Si ndio? Ni kweli. Sawa. Mimi acha nikajimwagie maji mara moja. Ha! Wewe mtoto mnafiki. Kwa nini? Babako amekuuliza umemwambia nini na mimi uliniambia kitu gani? Mama, hebu niache kwanza. Fanya fasta. Yaani unamaanisha na mimi nitoe pesa? Unauliza jibu? Hebu mpe dawa. Sikia, huu ni utaratibu endelevu. Unatakiwa kutii bila shuruti. La sivyo, utalosti. Sasa tunaanza, au sio? Twende moja. Mbili. Tatu. Nne. Aya, tunachanganya sasa, sawa? Twende moja. Mbili. Tatu. Nne. Jamani. Hiki ndio kipindi kizuri cha kumjenga mtoto kiakili na kimwili. Poa, nisubiri na uni fast au sio? Poa, fanya fast basi. Baridi. Poa. Sijui umenielewa majibu. Yeah. Hiyo ndo mipango ambayo mtu anatakiwa kupata mipesa kuleta ndani. Poa bro. Yeah. Oya, dogo nunda. Shwari vipi? Peace. Sasa dogo, nilikuambia nini juu ya ujio huo, mbona unaharibu? Nini tena? Sijakwambia kwamba ukija nyumbani kwamba usio nakuja na hizo uniform. Mbona unaharibu dogo? Ah, sorry bro. Nimebeba nguo ila kwa sababu niko faster nini? Ndio maana nimesahau kubadilisha. Kama vipi, ngoja ni change cha juu. Fanya hivyo sasa. Afu dogo, mimi namkubali sana. Lakini analeta pigo ambazo sizo. Ha ha ha.
Mambo si hayo bang. Oh, ni haji majita? Kama kaa dogo ni haji. Ah, freshi. Oya, amkia dogo acha dharau. Ah, bro we. Hapa maskani bwana, kunaga mambo hayo. We vipi? Kinyonyo. Shikamo. Shikamo. Nafikiri fazao si bana. Dogo tu huyo. Anatakiwa amkie mablo zake. Hakunaga hizo. Upatie mtoto 10. Bie tu silele lakini kama kawaida. Au si ndio? Dogo na bomba. Kawaida bro. Oya Guga. Oya. Kama vipi badala. Ah, ongeza pesa ndo. Kamata. Fresh. Poa bro, asante mimi. Poa. Poa majita. Poa yeah. Poa. Kinyunyu so mtu mzuri. Kinyunyu kamkaba mtu saa 7 mchana mbuzi anakula jani hapo. Yanoe fala kweli rafiki yangu. Mimi najua polisi kumbe kinyunyu anamkaba mtu. Let's go. Popana za piso. Oe. Mama yangu. Oe, vipi? Da, afadhali alifadha Muga ulipokuja. Kwa mpango, kinyunyu lazima atakuharibia ngome yako. Kwani imekuaje? Ah, eh. Si alikuwa anataka kumtia vice dogo. Matokeo yake amekutana na mziki booster. Dogo naye uko fit kama jetili vile. Anaruka tu mashwati. Anaruka tu mashwati. Matokeo yake amekalishwa yeye. Ya nafikiri kila dogo Fred Mbwembwela mshamba mambo. Zumutu. Wengine vichwa mkuki. Chakamu. Ana tofauti kabisa na panyarodi yani. Maninja. Dogo nunda. Sepa. Poa bro. Oya kinyunyu. Nataka kuvunja nyumba ya Lucifer sio? Nakuuliza wewe. Nataka kuvunja nyumba ya Lucifer. Guga. Hiyo kesi hiyo. Ukimpindisha wewe serikali utaibebea wapi? Ndio mwanzo wa kupewa jumba la urithi hiyo. Kama sio ukonga, segelea. Ukale marage mabovu yani. Oya wewe fala. Unataka kuharibu nyumba ya Lucifer sio? Oya. Aya, faster, inuka. Inuka. Faster, inuka. Unuka. Yaani unataka kuniletea mapigo hayo sio hapa. Na kuanzia hii leo hii skani nisije nikuone hapa mahali. Nitakumaliza ujue. Kinyonyo amekunyonyosha. Ah, uko. Ah. Oh. Eh? Boy. Boy. Ora, fasta la ci.
Oya, unashanga nini, ujui au? Kuanzia leo taratibu umebadilika. Kila mtu anatakiwa kutoa buku na sio jelo. Ongeza salio. Ongeza salio lo. Fanya fast wewe. Ah, sepa. Kusanya. Samani. Mimi naitwa Eno, siju mwenzangu naitwa nani? Naitwa Hans. Pole sana Hans. Sana. Najua inauma sana lakini inabidi uwe mpole. La sivyo unaweza kuhatarisha masomo yako na hata usalama wako pia. Leo wameongeza dao. Ni 1000 badala ya 500. Mimi nimepita nimewaachia 1000 yao, sina matatizo nao. Sasa maisha haya yataendelea hivi mpaka leo. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ila kwa upande wetu sisi wanyonge tunaendelea kuvumilia. Hivi uongozi wa shule unafahamu haya matukio? We. Tena usije kujaribu kwenda kuwashtaki ofisini. Unaweza kuhatarisha maisha yako na hata masomo yako pia. Hakuna mwanafunzi yote anayethubutu kufanya hivyo. Ujanijibu swali langu hili. Okay. Uongozi wa juu hawafahamu. Ila kuna baadhi ya walimu wanahisi ila hawapati ushirikiano kutosha kupitia wanafunzi wenyewe wanaonewa. Hivi klabu jamii hapa shuleni. Shule inatoka iko shauri kweli? Hakuna uonevu kama hapa shuleni. Upo tena ni wa hali ya juu. Na ndio maana nikaomba wazazi wangu anihamishe shuleni. Lakini hapa napo. Okay, wacha niwe darasani. Tuongeze hadi baadaye. Sijali Hans. Jisikie huru. Poa. Rudi sasa na fujo zako. Haya unasemaje? Nashikamu. Marahaba. Baba yuko chumbani. Hayo. Yes. Wewe mtoto. Unashangaza sana. Unaniuliza baba yako yupo. Kwani kuna nini? Ya mama. Sasa mimi nakuuliza, alafu unaniambia nikuache. Yaani huyu mtoto siku hizi amebadilika. Jamani. Mbio zote hizi ulikuwa unakimbilia huko. Wewe na mazoezi wapi na wapi?
Mame, niache bana, mimi niko busy na matizi. Hapana, lazima nikuulize. Nani aliyekushawishi wewe kufanya mazoezi? Tuongea baadaye. Unajua nini mama? Sijui ndo niambie. Mimi nataka niwe kama baba. Eti nini? Eh. Uwe kama baba yako. Mwenzio alisoma kwa bidii. Na akafaulu. Na baada ya kufaulu ndipo alipojiunga na jeshi la polisi. Na akapata cheo. Sasa kama na wewe unataka kuwa polisi kama baba yako, itabidi usome kwa bidii. Na upate cheo. Lakini la sivyo utakomea kijiweni au kuwa chokolani. Sio kama mama unachanganya sana mama. Kivipi? Sijakwambia kuwa nataka niwe polisi kama baba. Bare umesemaje? Nataka niwe fit. Kimazoezi kama baba. Akubwa. Haya. Asante kwa chakula. Haya. Asante kwa kula. Mama vipi? Mbona unaniambia? Kuhusu nini? Wewe umeshindwa kumwambia ulikuwa umekaa naye hapo karibu umeshindwa kumwambia? Mama hivi ni mama. Baba Hansi. Yes. Samahani kidogo mume wangu nakuomba. Unasemaje mke wangu mzuri? Hai, mwambie babako ulichotaka kumwambia. Hasi. Matatizo? Hapana baba. Mwanao anasema anataka kuwa fiti kama wewe. Yaani karudi shule kulupu kulupu huyo. Kaingia chumbani kabadilisha nguo. Mimi namuona huyo katoka kaenda kule jimu kwako. Namuuliza kulikoni. Ananiambia tio, mimi nataka kuwa fiti kama baba. Wow. Ni habari njema. Hansi. Namba. Ni kweli anaongea mama yako? Ndiye baba. Kutoka mwana. Mwako au kuna mtu au watu waliokushindikiza? Unaniangalia unafikiri mimi ndo nimemshawishi akwambie? Hapana, sijakudhania kama ni wewe. Nimekuangalia tu mke wangu. Hapana baba, ni mimi mwenyewe niliamua kufanya mazoezi. Okay. Ongera kwa kuamua kutaka kufanya mazoezi ili uwe fiti kama mimi baba yako. Hujachelewa. Kwani umri wako na akili yako bado vinaruhusu. Ila sio kitu rahisi kama unavyodhani wewe. Nidhamu, uvumilivu, ujasiri na kujituma zaidi. Otherwise utafeli, yani utashindwa hapo ambacho unadhamiria kukipata. Sawa? Sawa. Nimekubali kukupa mazoezi. Sawa? Sawa. Amefurahi. Okay, niko ndani. Haya baba. Thank you.
Fanya mzigo. Kwa boss. Wow, cheki kale katoto kazuri eh? Eh bwana eh. Inaonekana kwa kishenzi yani. Ananifaa sana nahitaji awe mpenzi wangu. Aya da, nilifala leo tumeshamkosa. Ora, fanya fast! Fasta! Usuni! Inaonekana wazi likizo imekusaulisha. Angusa magota yo! Sina pesa kwa hapa nyinyi. Toa pesa. Achaneni naye. Unajifanya mjanja sio? Tutaonana baadaye. Mzetoni. Sio kutembea mwende mnakimbia pumbavu. Kimbia! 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 Eneo la shule lugha inatakiwa kubadilika, tunatakiwa tuongee Kiingereza badala ya Kiswahili. Vizuri cute. Huo ndio utaratibu wetu wa hapa shuleni na unapaswa kufuata. Sawa? Sawa teacher. Endeleeni kustudy baadhi ya mambo, tutaonana baadaye. Okay? Okay teacher. Jambo mtu azuri. Jambo. Bora wengine kujitikia. Hamtambui kwamba sisi ni kaka zetu hapa shuleni? Tunatembeza hiki jambo sasa hivi. Ala. Wow. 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 Jambo mtu mzuri. Unajijua kwa wewe ni mrembo. Nilipokuona tu roho yangu ilisuzika. Kuanzia leo utakuwa mpenzi wangu. Wageni hapa shuleni. Ndio kwanza mnaanza wako wa kwanza. Hivyo basi, amjue utaratibu hapa shuleni. Itabidi mkitoka mapumziko, ndio mkaulize wenzenu madarasa waliotangulia. Waambie nini hao? Kwanza kabisa kuna utaratibu wa kuacha pesa kwenye kikosi chetu. Hiyo ni lazima na sio ombi. Nadhani baadhi yenu mliopita kwenye maeneo tuliokuwepo sisi, mmeona wenzenu wakitoa pesa zao na kutupatia sisi. Pili, ni marufuku kwenda kushtaki kwa mwalimu au uongozi wa shule. Ukifanya hivyo ni hatari kwenu, kwani mnaweza kumbia, kuvunjika au kufa kabisa, na sisi tunahakikisha tunadili na wewe mpaka shule utaiona chungu. Tatu, hapa shuleni mapenzi ni kitu cha kawaida. Ukipendwa lazima upende. Binti yako kipange kuwa na mimi na kuitaji hilo halina mjadala. Na hilo wote mmeelewa wenzetuni. Zingatieni kauli aliyotoa kamanda wetu, na vinginevyo anang'oka mtu pua. Ina dawa ya kwenye kusema kwa mwalimu. Ah wewe Mr. Kesi sema. Na tukasema mwenye. Ah kuna kuogopa. Unaniona shachimba mkwa. Ah kuna kuogopa. Pole sana kids. Dango aliniambia kwamba nikija hapa shuleni nitakutana na watoto waonevu. Ndio haya nayaona sasa. Pole sana kids. Usilie mama, haya ndo maisha ya shule. Good morning, students. Good morning, sir. Vipya,
Mbona nyinyi wawili mmetoka kwa mwenzenu na mwenzenu analia? Mmefanya nini? Eti mmefanya nini? Sinaongea na nyinyi wawili. Hapana mwalimu, sijafanya kitu. Bali. Eti binti. Wamekufanya nini hapa? Hapana mwalimu, sijafanya kitu. Sasa mbona unalia? Tumbo linauma mwalimu. Tumbo linakuuma. Una matatizo ya kusumbuliwa na tumbo mara kwa mara? Sana mwalimu, ila nahisi maji baridi na kunywa kabla ya kula. Oh, maji baridi. Students. Hakuna kitu kibaya kama kutanguliza kitu cha baridi tumboni kabla ya kitu cha moto kutangulia tumboni. Umeelewa? Ndio. Sitopenda hilo swala lijirudie tena. Umesikia binti? Sasa wewe nadhani itabidi tukuruhusu uende nyumbani. Ukatibu hospitalini, sisi tutaendelea na masomo hapa darasani. Sawa? Kana mwalimu sasa tunaenda nisikia na kwa. Okay. Okay students. Mimi naitwa mwalimu Simon John. Ni mwalimu wa geography. Na pia ni mwalimu wa discipline vile vile. Ya, wenzenu wananijua. Ah, kaka zenu wananitambua mimi ni nani. Ila leo nilitaka nibebe vitabu vya joka ili nije kuwaonyeshea. Mpitie mwelewe nini tunaelekea, wapi tunaelekea. Ya nimesahau ofisini. Sasa wewe utakuja ofisini kwangu pale utachukua vile vitabu utadistribute kwa wenzako. Okay, hivyo vitabu mtavitumia nyinyi ili kesho tukija tukisoma tu tunaenda pamoja. Sawa? Una kama kutaka unataka mtanifuata ofisini, okay? Sawa. Ah, kila laheri. Wewe MVP wewe lakini wewe. Yaani mwalimu amekuuliza, baada ya kusema uko unifanya mwana tumbo. Wewe una mwana tumbo wewe? Una mwana tumbo wewe? Fara kweli wewe. Fara, nisikwambia wewe fanya una ndogo. Sasa mimi sema nilikuwa nakusema. Unanijibuje? Nitaje nikupige hapo sasa hivi. Toni, fanya hivi. Kule ana akili. Unamwambia kwa alikuja. Fianta achana mimi. Unaona zao zake? Acha bwana Toni bwana acha. Wewe tu kama wao, piga huyu ana akili. Acha bwana mwache, mwache huyu achana naye bwana achana naye. Ah. Mtu na na viazi. Salino vipi? Mambo vipi? Fresh. Mzee, atunani toka likizo imekwisha. Au unaenda nje ya nchi nini? Hamna hapa hapa town. Unajua mishemishe za hapa na pale nini town? That's good. Ila likizo imekupenda. Yeah. Naona umenawili na body imezidi kuongezeka mzee. Sasa. Au umeanza matizi nini? Kawaida tu ino siogope. Ni kweli kabisa. Kawaida. Basi poa ina noma. Hadi na watoto mimi nawajua hivi. Naweza. Tupe sahani mbili mwazi. Sahani mbili, eh? Okay. Ngoja ansi usilipe. Nitalipa mimi. Sijali, ngoja mimi. Okay, poa. Ngoja mimi nikatafute juice, nitarudi baada ya mwazi. Bosi. Eh! Hapa kama kawaida yetu. Bosi, bosi kwa. Hapa ujazo tu. Poa. Hapa ujazo tu. Okay mgosu. Poa. Nakuja. Hamna noma. Kama leo vejaza jaza. Ah, kama kaidangu. Karibuni mabinti wa form 1.
Ehe, watoto wazuri. Oyo. Watoto wa shule bwana, watoto bwana ha. Karibuni. Asante. Ehe. Hapa leo bwana cha dume kimeisha. Kuna viazi watu. Kwa hiyo na ndio hivyo tunavyopita. Ah, najua tu watoto wa yeye nyinyi nitakuwa miongo nyenye. Ehe. Niambieni. Kama wote kama kawaida? Kama kawaida. Haya, hamna wasiwasi. Nini? Kama mteja kwanza ile lango sio hujanilia. Kaifu poa. Chipsi za leo ni tamu sana, hazina mfano. Leta chipsi za ushanzi. Eh, tulia wewe. Wewe unachukulia na niweza au? Karibisha Julio. Please, Hans, naomba usipigane. Kama chips nitanunua nyingine, pesa ninayo. Hii siwezi kuvumilia wako wengi hawa. Kwa nini mashini yako, Hans? Haijalishi hino. Kumbe umejipanga. Ndio maana leo asubuhi umekataa kuacha pesa. Sasa ngoja nikuonyeshe fala. Hey! Hivi nyote watoto mna matatizo gani? Kwa nini unapenda kuanzia ugomvi kila siku? Haja kuonea watoto wenzako hapa shuleni. Wewe unaongea hivyo ni kama nani hapa shuleni? Mimi kama nani? Mimi kama nani? Mimi ngozi ngwatamu shamba haisi. Sasa nakwambia hivi. Nipo tayari hata kuanza kufanya biashara hapa shuleni. Kwa ajili yako tu wewe. Na kama unabisha, mguse mtu. Ngozi. Sio huyo tu. Hata wewe unaweza kutulisha nikitaka. Wewe sipala tu. Wewe subutu, subutu. Wewe toya, toya. Wewe nitakataka tu. Hata nje 300 nye. Haniwezi ngo mtabananga bananga. Mtafinyanga kama tope. Mgosi, umenizingua sana leo. Wewe na uwe fala wako. Mtaonana baadaye mgosi. Tuya, tuanze tuni. Tuya, unambiki wewe. Unambiki tu wewe. Unambiki tu. Tukeni huko. Mgosi, unamfahamu vizuri. Mgosi, unanjua nani wewe. Unanjua mimi wewe. Unamsifia tu ule. Mimi unanjua vizuri. Mtamgeuza kobe ule. Augusta Company Limited ni kampuni ya kijasiriamali iliyopo jijini Dar es Salaam. Augusta Company Limited inajishughulisha na shughuli za kurekodi nyimbo kwa vikundi mbalimbali, kurekodi matangazo ya sauti kwa radio na promotion sehemu mbalimbali, kurekodi video kwa vikundi na matangazo ya TV. Tuna print calendar, vitabu, t-shirt, diary, vipeperushi, business card na nyingine nyingi. Tunauza CD na DVD empty. Tunauza vifaa vya photo studio. Tunasambaza kazi za audio na video za wasanii mbalimbali. Tunafikisha huduma zetu popote mteja alipo. Tupo Kariakoo, mtaa wa Agrey na Likoma, karibu na kanisa la KKKT. Tunapatikana kwa anwani ifuatayo: sanduku la barua 38588, simu namba 0715 740000. Tunapatikana kwa barua pepe augusta@live.com. tunapatikana katika tovuti yetu ambayo ni www.augusta.co.tz. wote mnakaribishwa sana.